na hakuna namna tuge we can afford this isipokuwa structure more especially hii wanasema ya mayumayu inatokea because of the dam, right? So hii dam Kijabe dam ule Kijabe dam then previously we had another same situation uko Naivasha na Nakuru, something like that. Solai. At the middle of the night, people sleeping, it wiped the whole village. So these dams, I may say that they are very dangerous, and they need to have professionals to develop them. So I wanna uchusi ya kutengeneza. So ikiendelea namna hiyo ati because watu wamelipa pesa, they wanna tweet the way they want it. This is not a good way. Wanakuwa inafaa ikiwa imecha there is outlet ya kupeleka maji pahali. Sio lazima maji ichae ndio kuwe na nguvu na explode. So that's the failure, I can say that. But naweza sema natuma pole to the family na serikali inafaa ingilie, tuko na pesa isaidie hao kabisa. Hiyo ndio naweza sema, serikali ikae na hao watu isaidie. Yes. Penye hiyo area hata manyumba wachengewe temporarily ndio patae serikali walipe. In fact tuliona Mr. President William Ruto alikuwa anasema they will do everything necessary as a government kwenda kusort out watu huko. Alikuwa kwa ground, the deputy president pia alikuwa kwa ground. There you go. The president is a man of his words. He's gonna do it. He's going to do it. Yeah, definitely. Kutanga. All right. So what about you, Bwana Makarena? Ukiona hii maneno kwa magazeti about flooding, kwanza sasa hii maneno ya Maimayu, what do you think of it? Hii serikali imefeli wa Kenya. Yeah. Walikuja na maombi. Wakenya wakaingia kwa maombi ya waelewi. Yes. Hii ni maombi ya uongo. Ukienda airport ni maji. Failure of the government. Ukienda ndamu wale wanafaa waangalie wa Kenya. Si Mkenya anafaa ajue mambo ya ndamu. Yes. Mkenya anafaa ajue kuhusu kulipa ushuru. Mm. Sasa wao wa Kenya wamelipa pesa yao. Ndamu imechimbwa na serikali. Wanadanganya wa Kenya, wanawasaidia ndamu inaua wa Kenya. Ukienda kama hapa airport tunalipa kila siku. Airport za hii gari zinazama. Airport. JKA International Airport. Kwa hivyo hii serikali imeanguka na itarundi. It is called party. Walituletea mzee hapa wakutuombea. Hata anasikiliwa kama Makarina. Wakatuletea mlemavu atuombee. Ametuletea shinda kubwa. Lakini kwa hivyo naomba watu wale wanajua maombi Kenya. Yes. Tuko na pastors. Yeah. Simameni murudi kwa pahali mulikuwa. Yes. Mujaribu kuomba kama wa Kenya. Yeah. Musijaribu kuletewa maombi ya mwelewa. Lakini Makarina, ukiangalia hii disaster. I mean, nikitu worldwide. Ata ya flooding, for example. From si kama Kenya. No. It's from US. Kenya tunawawa na ndramu. Just a second, Cosmo. Just a second. Kenya ni ndramu inatua. Yeah. Airport kama hii yetu. Imeizi ukiingia airport. Yeah. Mali ya watu imeharibika. Lakini jana tuliona CS wa transport Murkomen akiwa pale CitizenTV. Lisa mini kitu kidogo. Wanaenda kusort out. Wataeka modern roofing. Wakati alikuwa kwa matatu angesema ni kitu kidogo. Biashara ya watu imeharibika, magari ya watu imeharibika. Yeye anaona hiyo ni kitu kidogo kwa sababu amejaza kwa mifuko. Nataka kuambia Murkomen hiyo ni kubwa sana. Mira yetu iliharibika. Sasa watu wanalia Meru. Yeye kwake anaona ni kidogo kwa sababu zara yake inaendelea. Yes. Kwa hivyo hii serikali ile kitu tunaomba, sisi tunalipa ushuru. Kitu tunahitaji ni mali yetu ichungwe, barabara zetu zitengenezwe. Hiyo ingine ya kuambia Mungu. Mungu atakuja baadaye kama umefanya kazi yenu. Tunataka service delivery. Quality service delivery. Quality service delivery. Bwana Cosmo. Yeah. Ukiangalia wa Kenya. Wa Kenya wame lose trust. People are so disappointed na vile disaster management. Na mambo ya mitigation inakuwa handled na the government. Lakini before hiyo, ni chibu ndugu yangu Makarina. Firo umesema, hii maneno ya mfua, iko rover. Nikitoka US, kuenda France, ilikuta mfuwa mingi sana. Yes. It is all over. It is like a global. Right. So, hii, ile kitu ingekua sababu president ya mengia. Infrastructure ndiyo hiko mbaya. Parapara, the sewage system, drainage system ndiyo hakuna. Hii Kenya. Ndiyo naona maji imesama kila pa. Yes. Tungekua na drainage system mzuri. Yes. Hii maji ungeona sababu inaenda. Inaenda kwa Nairobi River or somewhere else, right? Right. So ndio hiyo kitu warekebisha, lakini for now this government is new. We can't blame them. Maombi haipatani na hii. Maombi is different. Hii maombi Makarina ndiye imefanya mfue imekuja. Sababu the president akiingia power, hii inchi ilikuwa dry. Watu walikuwa hawana chakula, njaa mingi. Pako unaona watu wanaume wanabeba sufuria kina Jeremiah Chikeoni kwa masufuria na muita. Wanabeba tinja anja. So ni kama wakati wa
Pharaoh huko Egypt kulikuwa kuna shida mingi. Yes, yes, yes. Baka jae kakuwa mingi. So raisi wakati ameingia ukiona hiyo maombi ndiye imetuletea chakula, imeleta hii mfua, chakula iko mingi, kila kitu inakuwa mzuri. Naona hata dollars before I came nilikuwa na exchange 160. Yeah, yeah. Saa hii meruti ni vile imepanda kidogo, mafuta imeshuka. So this administration, especially the president, is very smart. You can't compare this guy with the other, the outgoing. Huyu yes. ni mtu smart, ni kila mara namwambia wewe ni Renat Reagan, sio hata Mandela. So we give him more time. Sasa sort out hiyo, unajua akukua nasimamia hii maneno, ile minister wa kitambo Macharia. Murukameni sasa ataangalia, waangalia wa set team, wakue na committee, wachunguze ni nini, kama ni hii mifereji, watengeneze ndiyo drainage system inakuwa nzuri. Lakini maombi, hii ni Mungu ametuletea baraka. You know, kabla Makarina uingie kwa hiyo, before you make a comment, unajua ukiangalia situations za iko ground. Na lazima, we have to be very realistic. We have to also tell you exactly what is happening na mambo ya Kenya huko. In fact, nitafungua phone lines in a bit, 0719012700. There's a trust issue wana Cosmo Choy. Kenyans are very disappointed ukiangalia vile ministers, the CSs wanaoperate. Tuko na issue ya fake fertilizer. Kuna issue ya transport, road carnage. Kumekuwa na ma-accidents mingi. Tumekuwa na issue of infrastructure, for example, hata yu mambo ya JKIA. There's been the doctor strike. That's right. Right? Kumekuwa na issue ya education. Juzi tuliona nini CSO Machogu. Ile ame-confuse wazazi. That's very right. Exactly. So, you're here comparing our president to Ronald Reagan. But here on the ground, sisi tunasema, William Ruto is obviously the appointing authority, right? Yes. So he should take responsibility for all the mess that is happening in the country, right? 100% I agree with you. Yes. But at the same time, ninasema hivi. Of the past, nimecomplain sana. Ninasema, raisi, alikaribisha watu, wale walimukambenia, na mimi ndiyo nilileta kura hii, mimi ndiyo mamba yote kwa hii serikali. Okay. Kenya mzima. Okay. Kuliko hawa watu nimetafutia kazi ma PS, ma CS, they were nowhere to be seen. Mwanaume alikuwa ni mimi Cosmo Choy. Wow. Cosmo Choy. Si, lakini si nivo. Okay. So the thing is, nimeosema of the past sana, raisi afute watu, waende nyumbani. Amekwakaribisa, wamebeba pendera, wafutumikie watu. Na unnamed couple of them wakienda nyumbani. In greeting your brother, hata usimutete, Mituka Linturi, yeye ndiye anatipua kutake charge, afanyi kazi. Unaona hata kujibu, chusi aliongea, achui kitu anafanya, let me be honest with you. Then yule mama nakumija, na yeye atolewe. Kuna watu hata hii Aisha Juma, achui kazi hata akienda United Nations, kutupia watu, atatuwaipisha, let me be honest. Hii serikali nilitafuta, that the president has to make changes to his cabinet. Hata hii ya Machogo, asupui, watu wa Merara ndi anasema no schools. Watoto wengine wametravel wako Nairobi, wametoka Mombasa na train. Hiyo ni failure. Sio naona? Mm-hmm. Kwa cabinet I agree with you 100%. Raisi awaonyesha milango. That's it. Message approved. Is it the ministers who are wrong? Am I is it the appointing authority? No. The president has given people a job to do. So he cannot do their job. Right? He can't be a minister for education. He can't be a CS for health. That's why these people are here to help the president. So kama kwa mishindo kazi waende nyumbani. No, watch Kevin a second. Watch sasa Makarena jump in there. Sasa your brother Linturi, the one that speaker of the house of parliament, Wetangula amesema amepatiana go ahead ya history ya impeachment endelee. Linturi, has he failed Kenyans? Is it about time aache kazi? In fact, maybe hata angeresign. Kitu ile ningesema kwanza, mambo ya maji kuua watu wetu. Hapa Kenya ndio watu wamefariki wengi. Hizo kadri zingine hata kama kuna maji, kuna mafuriko, unapata ni vitu fulani tu imeharibika. Hapa ni watu tunapoteza. Number 2. Hii serikali sio minister. Tunataka president yaibichiwe ndio tutatambua hiyo mbunge inafanya kazi. Mivika ni nani kuimport fertilizer? Wacha niambie wa Kenya leo hii wakinisikiza. Fertilizer ukienda Tanzania wananunua fertilizer na 6,200 Kenya money. Hapa mnandanganya utaletewa fertilizer na 2,000. Ulikuwa unangojea hiyo tu manyoya. Lakini ni wapi fertilizer, kampuni gani, country gani itauza fertilizer na 2,000? Hata ile mahindi wanasema sijui tukaomba nini. Hii ni ile fertilizer ya Uhuru na Munya. Hii miaka ingine mbili mtakuwa mnapata tutoto to mahindi. Kwa sababu ya nini? Mulindanganywa wa Kenya, mukapigia Uhuru Ruto makofi, na ile Ruto mnapigia makofi,
Sai wa watoto hii wa hii shule inaitwa aje wameleta. Tume change class hii ya secondary what? CBC. Si hii secondary nini? Jesus. Junior secondary. Sai hii wanalipa 17,000. Hata mfanyikazi wangu unamlipa 500. Hawezi lipwa kama mwalimu. Sai madaktari. Nataka kuambia ndugu yangu amekaa Amerika wanatumtumianga ripoti wakimdanganya hawa watu kwa serikali. Wacha tumwambie ile reality. Ile mambo iko hapa duniani. Kenya. Kenya ni dunia. Si ati ni Kenya yetu. Yes. Hapa tunaumia. Enda kwa daktari wako kwa maandamano. Walimu wako kwa maandamano. Walemavu hawapati ile aki walikuwa wanapata. Sai ndugu yangu zii tunalipa ushuru. Haijawahi lipwa. Kutoka tuchukue uhuru. Okay, hiyo nitakuja kwa ushuru. Sasa ile kitu tunaambia wa Kenya, yule mtu anafaa impichiwe na aende nyumbani mara moja ni president. Alright. Kwa sababu ni president wa kutenga, kutenga ametenga mpaka waje niseme hivi, waje nimkate ni chibu hiyo. Yes, yes. President hana shida. Shida ni ministers yake. Umesema hapa vizuri kuwa this fertilizer ni ile ilikuwa wakati wa Munya na wakati wa Uhuru Kenyatta. Si ndiye amesema. Ile so, lima hii mahindi mnatetea. No. Ni mahindi ile mnakula si yenu. Ni hii iko fake. Hii iko fake, kwa hivyo Ruto ahusikani na hii fake, ni kama ile the old administration. Si ndiye amesema? Mufafanulie. If I can just jump in there bwana. Yeah. Mufafanulie. Yeah. Mr. President kuna intelligence yote. Nasema I'm sure he knows who's behind. Bro, mufafanulie hapo ndio wa Kenya waelewe. Nimesema ile mahindi size hizi tumelima. Okay. Ni ile fertilizer ilileto, ile iko chini kwa mchanga. Ni ile ya serikali ya Uhuru. Alright. Hii yao imekuja ni mbaya. After 2 years, tutakuwa tunalia. Na niulize ndugu yangu. Na ushuru wamesema. Na Kenya tuko na 2 years. Sana. You cannot develop a country kama ulipi taxes. In US, if you don't pay taxes, you go to jail. Right. That's a crime. So instead ya watu, ati waende kukopa pesa, kukopa kama Uhuru, kufurahisha kwa Kenya na hatuna. Na tuende kulipa madeni. Kila mtu analipa hii, ndiyo naona economy inaanza kustabilize vizuri, yes. Sababu atukobi. So the president wakati alienda kwa sana San Francisco, akakutana na wale masios, kama Google, kama hii, kubwa hivi. Apple nini. Hawa walimuadvise, the only way unaweza kuendesa inji, ni watu watoe taxes. Okay. In any administration in the US, once anaingia, anaongeza taxes frani, ndio pesa inapatika. So it's doing the right way. Watu hapa wanaumia, wanasema anaumia. Lakini at the end, after 5 years, you're gonna see the results. Itakuwa nzuri. Right. Hii nchi tangara. Give him time. Okay. And for impeachment, who is gonna impeach you? You know, this is a very strong president who has numbers. Impeachment. This guy is strong and he is a good man. Let me tell you. I know you're supporting Papa. I used to support Papa than you. Remember? Before, right? Yes, I remember. I was diehard ya Papa, ungeongea na nilikuwa na matuzi. So, maneno ya hii, hata opposition out there, my brother. Hakuna iliisha. Papa is 8 years, anakalia ponas, from 17 ponas. So, maneno ingine hapa, tupe raisi time. Give him more time, vile vitu imeanza kuchange na muna hii, okay. Kila kitu itakuwa mzuri. Mm-hmm. This is the best president that Kenya has seen. So, like Kev, jump in. Kev, before uongee, ndugu yangu akirundi America, before arudi hapa, utapata hakuna mtu anakuzalimia. Why? Tumelipa ushuru mpaka na macho, mpaka mate. Yeah. President ambaye anaitiza. Siata minalipa ushuru mpaka. Kuna kitu moja sipendi kusikia. Yes. Kama hizi mbengi hatungekuwa tunachukua loan. Hata wewe ungekuwa. Hata hawa wangekuwa. Hii kuwa mbega. Ndio inafanya Ruto uone anakatalia kwa ofisi. Yeye hata chukua loan kubwa ama ndogo, lakini kazi yake ni kuombaomba. Utaomba mpaka lini? Mimi na furahi vile. Mwanaume chukua loan ulipe bwana. Kweli bwana wewe Cosmo. Mimi na furahi na karibu Kenya. Sasa tukojaribu umesema story fit sana hapa. Tuna sisi in a layman language tunakuelewa. Watu lazima walipe ushuru. Yeah. Kulipa ushuru ndio kujitegemea. Yes. Unaona? Yeah. Hatukatai. Yeah. But ukitoshanisha America na Kenya kwa saa hii, utapata America wanalipa ushuru na ukisipolipa utashikwa, kwa sababu already watu wako na makazi. Services. Hapa Kenya, kazi, watu wanafanya kazi. Kenya watu hawana kazi. Hawana yenyewe. The government of the day, yes, haijakam na any mechanism ya kutuonesha tunatafutia hawa watu kazi. Kazi na zile zimepatikana, wanatuambia vijana waende wachukue mapassport. Na sinaenda kwa kabila. Na sinaenda kwa kabila moja. So, unajua mimi sipendi ukabila. So ukisema serikali inafanya kazi
Cosmo. Yes. Hapa hapa si kwetu tu feel hivyo. Yeah. Maybe kwa highlight ya TV nini inaonekana ni kama kukosa. Do you think we so far man umekaa bila kuegemea upande yote? Mimi najua ni Cosmo as a Kenya. Yeah. Flood vile inaendelea. Is the government ready for it? Wanafanya anything? Is it the effort they are putting? I can't defend the government because we are here. This thing is still going on. Yes. So tunawapea macho tuone ni nini wanafanya. Si ndio hivyo? Vitu tunawamulika because I can't say they're going to do it when they can't do it. Mm. So tunawamulika na tunawaangalia. If they fail, lazima ni ministers watakuwa responsible. Already wamefail, president amefail. President hajafail. 2 years. Apana, 2 years mburu. Down the line. Listen, askari anakatwa mzara. Watchman yule ako pale anakatwa mzara. Let me tell you. This president, I'm telling you. Wakati president ameingia, hakukuwa na chakula. Kulikuwa na chakula, tulikuwa tunakula. Unge ilikuwa ngapi? Wakati tulikuwa tulipi safari kwa mara mbili. No, lakini unge ilikuwa 142. Utanipea nafasi. 142. Then sahi ni pesa ngapi Makarina? Unga iko pesa ngapi? Niambie. 100. Si unaona amefanya kazi. Yeah. Ya pili, mafuta ilikuwa imepanda, sasa hivi narudi chini. Yeah. Imepanda ichapa, imeamini imeshuka. Imeenda imeshuka. Si unaona president anafanya kazi. Thank you. The president is overworking. Mm. About the dollar in US, I used to send man home. Yeah. At the exchange rate of 160 Kenyan shillings. Right. Sasa hivi ikokuche kakuwa 120, sasa hivi imepanda 130 kidogo, lakini imeshuka. That means the president is working, my friend. Nataka kukuambia kwa this nini. This president is good. Ndio nataka kumuelezea. You need more time. Dollar ukienda Tanzania, watu wananunua saa hii dola Kenya, wanauza hapa Tanzania. Kwa sababu serikali iliomba pesa, juu walijua kuna watu wameweka dola, sao, juu waliona uchumi ya Kenya imeharibika, ukienda Gikomba kuna mtu. Saa hii unaambiwa dola imeshuka, hauna shilingi hata moja kwa mfuko. Yeah. Unaambiwa chakula imeteremuka, hauna hata hiyo ya kununua hata ikipanda, ama hata iteremuke. Kwa hivyo Ruto ile kitu anafanya, ile tuko naye ndiye anatunyang'anya, anatuchezea akili. Hapana. Saa hii wewe mtu yule ameajiriwa, unakatwa pesa yako, unajengewa nyumba, uuziwe tena. Makarina hapo. Ile nyumba unauziwa samba ya serikali ni free. Mshahara ni yako. Ukienda kwa yule ameinvest na amechukua loan akanunua samba, anauza ndrabo ya ile. Hii serikali inaibia Wakenya na waamuke. Unachua hii. Tukai sufuria. Ile ingine before umijibu. Hii ilianza kuharibika. Ile ingine ndio tuelewana na tuende wakati na mwe yangu pamoja. Cosmo ndio tuende pamoja. Umri ya Raila na umri ya president wako wa Amerika. Raila siyo mzee kama yule president muko naye Amerika. Na zizi wale watu. Tulikuwa na 8.1. Wacha tuhesabu hii ya Chepukati. Mungu amsamehe apone kidogo. Hakuna mtu alipa sababu ile kura. Wacha niweke record straight kwa Wakenya sasa. Sawa. Wacha niweke record straight. Yeah. Tuache hiyo porojo mingi. Ruto alikuwa hata ananyang'anya security. Uhuru Kenyatta alimwambia wewe tangatanga alikuwa amemdharau. Walikuwa na intelligence yote kutoka DCI, walikuwa wanasimamia kutoka military, walikuwa wanasimamia Matiang'i alikuwa huko na Kebicho. Hakuna namna hata ni bahati Ruto alishinda ni bahati. Sawa ni bahati. Ni bahati hakuna mtu aliyepa hao ndio saingine wangeipa kura. Sasa. Sababu the sasa, president sasa, we had a sitting president. Wacha nikuhesabie. Wacha nikuhesabie. Let's update kura guys. Yeah, wacha nikuhesabie. Yes Makarena. Ile kura Raila ile kura Ruto alishinda naye yenye yes. yenye hiyo ni uparaja. Chepkati alisema. Hiyo ni uparaja. Na ile Raila alikuwa naye. Raila alikuwa na kura milioni ngapi? Wacha tuseme ya Chepkati. Hiyo ni uparaja. Tuseme ya Chepkati. You have a president here. Hiyo mtu ndio tuseme uparaja. Wacha tuende na wewe. Ile kura Raila alibiwa. Hakuna siku mtakatifu. Ile kura Raila alibiwa. Na Mungu anajua. Let me tell you. Ile kura Raila alibiwa. Yake baki. Unaona 2007. Hiyo ndio kura Raila. Raila alishinda. Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Raila alikunywa maji baba. Raila ndio simba wa Kenya. President people. The president is one and the other. Oh, people's president hawezi kisha maitani. Yeah. Nataka tuangalie vile serikali umehandle hii maneno ya the doctor strike. Kwa sababu the people who are so disappointed, wa Kenya wako na ugonjwa sahi, people are dying from malaria, mambo ya cholera kwa sababu ya flooding, but bado doctor strike is ongoing. Tukirudi, we'll touch on that. Now remember guys, tuweke siasa kando, tuongee ile muhimu. Tuweke ni siasa kando. Unage mambo ya siasa ya 2020, tuseme tu ilipita, Makarina, Choy, alafu now to deal na the real issue.
That's very right. Ground sahi, haiko vile zitu naongea hapa. Kuna watu kutari, kuna madaktari. And again, yeah. We have our children, our parents, who are sick. Tuangalie kwa sukuve sababu ya mgomo. Sababu tunataka kusikoo kisiasa. Unachua hii naona kama inatumika kisiasa. Sana sana. Tuwache hiyo, warudi, wasaidie wa Kenya, wasikuve. Alright. So, Bwana Makarina, ukiangalia vile government ina handle hii maneno ya strike. Yeah. What is your perception? Kwa sababu wa Kenya wanasema, hey, for how long will we continue to suffer? Itaendelea. Itaendelea for how long? Itaendelea maisha yao yote mpaka siku ile president atawalipa pesa yao. Uh-huh. Hakuna vile utasomeza mtoto. Akuja alipo 70,000, 70,000 ndi anafanya kazi. Yes, yes. 24 hours ya naokoa maisha ya watu. Mm. And then president ya kisimama, anasema wao wako na pesa. Mm. Wako na pesa isui ya disaster, isui nini. Iyo pesa ndi angeenda alipe nae mandaktari. Hii pesa wanakuzanya hapa ya kujenga hizi manyumba. Angeenda alipe nae mandaktari. Sijawahi ona president mwingine katika Kenya hii. Hata sitaki mahali ingine. Madaktari wamewahi kuwa na mgomo ya that and this. As a parent, as a senior citizen of this country, ukiona vile madaktari wanakuwa treated, ukiona vile walimu wanakuwa treated, na alafu sasa recently tumona watu wa CAS, parliament imewaapprove raka raka, do you think this government wanajali about its people? For example, the doctors who are doing a very important job. Hii siyaza munazema tuachane na siyaza, tutaiacha wapi? Kwa sababu, waliomba kura, wakiombea maashila. Wanakuja kusaidia ashila. Ashila ni daktari. Ashila ni mwalimu. Ashila ni yule askari. Sahi hata askari ni vile wana nguvu wangekua wamegoma. Lakini hawa... Askari ndio wanaenda na askari ndio wanatezeka. Mimi ile kitu ningeomba rais. Sisi zote tunajua maombi. Hii Kenya tunandanganyo na kitu. Inaitwa maombi. Kila mtu anjiombe apewe haki yake na serikali. Utanijibu ndugu yangu. Maombi na yuu unaijua, mimi ndio naomba njuti natembelea chini mimi, kama nyoka. Nataka kumuomba rais hivi. Hii maombi yeye anapenda hivi kwa sababu anapenda maombi. Yes, yes. Wacha maombi yambatane na vitendo. Tusiwe tunaomba hapo state house. Hii, mandaktari hujawalipa one month. Uhuru hajawahi fanya kitendo kama hiyo. Kibaki hajawahi fanya kitendo kama hiyo. Hata Moi, the worst president. Alikuwa narundi anawapembeleza na anajua kuwando na anawapea kiyao. Hii serikali ni ya kukula, kubeba na kuenda ngambo kuweka pesa huko. Sasa shikilia hapo. Bwana Cosmo, juzi tuliona CS wa Public Service Moses Kuria alikuwa anasema, and I quote, as long as I am the public service CS, no medical intern is going to receive a salary of 206,000. Hapo alikosea. That will never happen. Apa, what I will tell the people who went, what will I tell other people who also went to school? How can I pay 206,000 to people who are working for 2 hours only? Sasa watu wanasema, vile wana communicate na madaktari, it is very, very wrong. What are your thoughts about yu matamshi ya CS Moses Kuria? Before, siwistaki kutetea serikali sana kama inafanya makosa, au madaktari, hata niko na my nephew there, ni interns, waja qualify kabisa, ndio walipe pesa mingi. So hii wanalipwa, ni hile tu wanaenda kuchifunza na wakipata masoe. So, sioni upaya hapo. Then, kwa Moses Kuria korong, sababu the system we have here as failed us. Wabunge walikuja wakapitisa masheria, wakafikiri watakaa bunge mirele. Mshahara ya wabunge, inalipa pesa mingi sana. A doctor, a qualified medical doctor, analipa pesa kidogo, ni kama mtoto mdogo anafanya McDonald's in US. Police wetu, wanalipa pesa, hata mtoto mdogo 16 years anafanya makidazo. Nisaa sugumusia hiyo. Analipa pesa mingi sababu pa week mtoto wa makidazo anabata $400 a week. Pa month ni 1200. 1200 times what the dollar is, that's a lot of money. Tuangalie mshahara walifanya makosa na kuna mbunge umeajiriwa kazi, ati kuna committee, yo committee ukikaa, unaongezewa pesa, kuna mileage penye unatoka, ukumbavu mingi. Vitu kama hii ndiye imeharibu inji. Unaona, mshahara ya wabunge irudishiwe kama ingekuwa uwezo, irudi chini kama utaki, utaki. Alafu wafanye balancing. Ndio hao watu wengine nao wafiti, hii ni madaktari. Daktari ni mtu amesoma kuliko politician. Politician unaingia na certificate huko, huko, kama wakina, tustaki kusema. Madaktari ni watu wamesoma, wako qualified, mshahara wanalipwa vibaya. So inafaa watu, ile tume ya kuangalia mshahara, iangalie na mabunge wako na CDF wakati wa muya tu kuwa nayo. Unachua kwa nini wabunge wana
anasema hiyo CTF wanaitaka sana sababu kwa nakura hiyo pesa. Okay. Eh? Kwa hivyo system ile iliyokuwa hapa ndio mbaya inaumiza watu. Sawa sawa. Bwana Makarena, kuna kwa inaishi kumekuwa na issue ya wage bill. Juzi tuliona kulikuwa na the wage bill conference ilikuwa na happen at Bomas of Kenya and the government tuliona the president saying about 2000 civil servants wako na fake qualifications. Eh, kuna hata ma ghost workers. Now the most recent proposal by the CS wa public service Moses Kuri alikuwa anasema tunafaa ku transition from permanent and pensionable to that of contract terms. Ndio sasa tuanze ku sort out hii maneno ya the crazy wage bill. Unadhani uni strategy ita work? Mimi kitu sita kosoa yeah. Moses Kuri. Yeah. Nani mulichagua kama rais wa Kenya? Tunakosoa watoto. Kwa nini? Hapana. Kama ukosoi baba, kama huyu anaona serikali imekosea, hiyo mambo yote amesema, wacha kusifu Ruto. Yeah, mwambie straight lakini, president. Lakini what I've seen here, kwa kazi yako for 2 years. What I've seen Makarina, Makarina has hated to the president. I don't like the president. Hapana. He has a right to an opinion. Yeah. Yeah. Na kwa sababu yeye ndio walichagua president. Yes. Sasa tutakuwa tunangangana hapa. Si CS ndio amepewa kazi. Si CS amepewa kazi na nani? Mm. Lakini CS ndio hapo mtu job. Mm. Rais yako na kazi yake. Mimi sikupea CS kazi yake. Hakuna Mkenya hata mmoja anajua CS. Yeah. Waulize hapa. Mm. Wakenya wanajua walichagua Gachagua na wanajua walichagua president. Yes, yes. Na Kenya imefeli juu yao. So unataka president aache kazi ya president. Unataka kuniambia fertilizer ya Moses Kuria. Now Bwana Cosmo, when this government walikuwa ninge kwa power. I remember very well Deepika Gachagua alikuwa anasema oh tume inherit a dilapidated economy, coffers zilikuwa sijui empty. Is the government right in saying they can't afford to pay doctors? Mm. Because wali take over a dilapidated economy and yet that one I can answer direct. Yes. The government has money. It can afford to pay my president or the deputy president. It can afford to pay doctors. No. CS. PSCs, uh-huh. Mshahara yao inafika mapema, MPs, mm-hmm. But the so, doctors, no. Kwa doctors, mm. I disagree sababu pesa iko. The okay. Money is there, my friend. Mm. Yes. Ile kazi iko na hii serikali yetu, yes. Ni kuchezea wa Kenya kwa sababu waliwandanganya. Hapana, kwa hiyo uko na walidanganya wa Kenya, mm. Na wa Kenya wakaingia box. Makarina. Sasa ndugu yangu sitaki akae kwa hoteli. Hapana. Nataka tutembee na yeye Nairobi, mm. Aulize hii, kwa nini watu wamefunga kazi? Mm. Tunalipizwa uzuru usiku na mchana. Na ni Sakayo. Sakayo ni president bana. Wako. Ile kitu tunataka kusema. I came here to hata wajua maneno ya Sakayo. Wajua tusiposema ukweli usiniite tena. Ndugu yangu usiite mimi mahali. Ongea vibaya juu ya president. Siongea vibaya. I'll walk out. Sasa mimi sasa sina hata silingi. I'll walk out. If you talk about your president. Let's have respect. Let's my yeah, respect my president. Should the government. Okay, let me rephrase this wali. Should the government admit failure? Wanafaa kukubali. Okay, sawa sisi hapa kazi imetushinda. Unadhani hiyo inaweza kuwa a step in the right direction? Sawa atakubali aje kama nyinyi wenyewe hamtaki yeah. Kuambia ukweli. Fertilizer itakuja aje meli mzima? Kama president ya juu fertilizer imekuja na imelipa. I don't want to be talking kazi about yake ni gani? Yeah. I don't want to be this. Mimi na sitaongea mambo ya usboy. Should the government admit failure as a way of no, maybe no. I can't yeah. Say that because it is sasa tutakaa mlingi around ya nini? There is an investigation going on. Yeah. And we will know after investigation is done, right? Mm, mm. But for now, I don't put blame to the president. Sir, blame what I'm no. Mituka is the listen. The president has appointed CS wafanye kazi. Those guys are sleeping. Mm. They are not working. Mm. You can't expect the president to come here to become a minister for CS, to become a minister for roads, yes. To become a minister for agriculture. Mm. Yeah, you understand? Agwesi akakuwa hivyo, that's why tuko na CS. Yes. The failures tuko naye saa hii. Mituka lituli as we speaking. Mahindi imeenda chini. Supposed to go home. Mahindi imeenda chini. Nimebeka litore. Reshuffling cabinets. My brother, tusibuke. Like, kama mahindi, nugu yangu ameniambia. Mahindi imeenda chini. Nimebeka litore. One second. Ile mbaya, haende nyumbani. So, when it comes to fertilizer, when it comes to fertilizer, you blame the government, you don't blame lituli. Nambono ujasema, alifanya mzuri mahindi imeenda chini. Tufanya hivi. Kwa sababu ni mumero. I don't like this conversation. And when especially, you know, the president is my friend. And mwambie wa Kenya wanalia. Choy, I don't want to talk bad about the president. The president being your friend, ukweli Makarena. Watu wanalia. Ni sawa watu wanalia, yeah. Na Wakenya wengi wanalia, waliuziwa fertilizer fake. Yeah. Na ule mtu amesimamia hii mambo ya fertilizer. Ni CS. Ni CS, exactly. Ambaye ni Linturi. Exactly. Sasa watu wanasema aje, hatuna shida. Tunaweza blame Ruto, vile vyote tunataka. Yeah. But, uh-huh. Nani ameshikilia the mantle?
nani alipewa hii kazi? Ni nani alipewa hii kazi? Kama investigation inafanyika. Wewe ndio ulikupatia kazi ufanye. Fertilizer fake imepita ukiwa wewe ndio kiongozi wetu. Yes. Hey, just step down. Exactly. Tuchunguze, ukipatikana una makosa. Tuacheni emotion ya kuwa huu ni mtu wetu. Makarina. Exactly. Hiyo ndio atakuwa. Huyo atatoka. Makarina, niambie kwa nini namtetea. Na unipea na vazi ni kujibu kwa sababu hata toka. Yu, wewe peke yako unatuambia sahihi, Linturi hata toka. Yet, three quarter ya wa Kenya wana feel, it is the best thing anafaa kwa anafanya. Utasaidi na wa Kenya ama utasaidi? Utasaidi na wa Kenya lakini wajua ukweli. Ukieka tu lakini. Wa Kenya mpaka wajua ukweli. Fertilizer ile mnauziwa, mitheka ana nguvu ya kuleta meli. Makarena, now let me... Paka tuambia wa Kenya ukweli, kama mtaki ukweli. Tuwachana na hiyo kipindi. Let me clear the air. So for this conversation... Meli ya fertilizer ya 2,500. Wana Makarena, for this hata wale wanaleta private, wameshindwa. Wana Makarena, do this conversation it makes sense. Inafaa sasa yani to engage in a more... Na decorum. Sawa. Because I feel like tunakateana sana hapa. In the conversation, it's all over the place. So decorum... Nimenyamaza, lakini fertilizer exactly. 2,500. Ni hiyo hiyo munanunua. Now, in the next hour, I'll give us about 15 minutes. I know, Bwana Cosmo Choy, you have political ambitions to kirudi hapa hivi. In the next hour, you tell us where you want to run for MP. Alafu pia, Bwana Makarena, kuna issues. There's some issues going on huko upande wa Meru and kwa ma counties. Kuna watu wanasema counties haziwezi, yani they're not sustainable enough. They can't afford even to pay doctors. What do you think is the way forward? For example, Luko Meru, ukiangalia kwa ground, can they afford to pay doctors? Na vitu kama hizo, mambo ya corruption, we'll talk about that right now. Let's take a short break. Tujiangalia, but